Beki yule anapinda pasi, ngome inakuja na katwa na kimafundi hapa. Bado pembezoni mwa kiwanja anakuja haraka haraka vijana timu ya Harambee Stars, anapiga touch ya kwanza anaingia kwenye kisanduku anatulia bazuka, lakini bado goalkeeper ile Donovan funga. Mpira chini ya goal! Michael Olunga, Olunga yule zaliwa, hakika sherehe kubwa. Achia bazoka, anaachia kombora, goalkeeper yule Donovan Fungai asiweze kuwa na ujuzi wote wa kuweza kupanga ule mpira, unajaja wavuni. Tunavyozungumza ni kwamba Mkenya magoli matatu, goli moja. Mashabiki wale wachache wa Zimbabwe ambao walikuwa katika uwanja huu kidogo wanaanza kudondoka mmoja baada kazi kuisha, na si ati kazi imekwisha kwao, ila kazi imekwisha kwa sababu timu yao ya Zimbabwe tayari imekubali kibano, imekubali kichapo magoli matatu. Uliniuliza ikiwa kweli Harambee Stars tutashinda mechi hii au Michael Olunga kweli amefunga kazi ama bado. Nilikwambia Michael Olunga ambaye tunamtegemea sana ni hajafanya ile kazi anavyofikiria atafanya, kwamba amefanya kazi ambayo alikwenda kufanya kule Ilongwe. Walikuja na nia ya kuweza kumziba na kuweza kumzuia Olunga mchezo akaonekana kwamba yeye ni butu. Walimshika kabisa, wakahakikisha kweli kweli kuhakikisha kwamba haezi akaleta cross, haezi akasababisha shambulizi lolote, lakini watapanda ndege wakiimba Olunga, Olunga, Olunga. Wale wasiomjua wataingia kwenye mitandao kuweza kuchakura chakura kujua